From a bitter man, I'm many fan, a better man. I'm an icon, I'm gonna be a superman. Eyo, eyo, sunajua. Balozi the icon apa. King toka east, comma beast. Au sio. Ani kwa hapa na Kasim Sash. Mfanzo wana lamika nimetulia zana maze. Soon, kuna vitu zina come back to back. Sii kama vile dondoka na signal zili delay. Leo ni back to back, one after another. Nani moto, ni level ingine bro. Kama bado uko level ya dondoka tulitoka huko. Sii kuna wasanii huku ni aje bado uko hizo malevo. Tuna level up maze. Alafu tunafanya mziki, hatufanyi magroup, hatufomu machama ya wamama, studio ama ya nini. Mziki ni kuimba bro, mziki ni kuenda studio kupiga ngoma. Mziki ni kujituma, mziki si kulala bro. Masikiza, so hii ni advice kwa madogo wangu. Wanajijua, mziki ni kuimba, au sio. So in the meantime, shout out kwa kila msiana ni support. Kwanzia ijani begin maze. Kwa ma MC, kwa ma DJ, kwa mashabiki wangu, mafans wangu, wale sugu wananifaitia pale kwa village, kwa kijiji, kwa mtaa, kwa town. Nasema shout out, sita waangusha, kuna vitu mingi nimepanga. Simba akilala, si yeti amekufa maze. Nimetulia kwa muda lakini kikuja, nitakuja kama icon. Si mnajua, ni midundo tu. So, mina represent, mina wakilisha, mina icon na wakilisha mtaa. Mtaa yangu ni east kwa ma beast. Mazee tunafight na wale mababe wa hii tao na wale wakubwa wakubwa. Zile makompe za mtaa huko chini chini tuliacha. Sasa hivi tuko level ingine kufight na watu wanafanya mziki unaona. Follow me on Facebook, Instagram and Twitter as Balozi the Icon. Subscribe to my YouTube channel Balozi the Icon. Just go, go, go.